wale wa Marakwet wamefika hapa. Chomongo kuroni, mungika kuroni. Ajwa mchumbe nyebo east. Anama kure ni kwa yi, transuia yibo. Anama kure ni mji. Ae makofi kwa hiyo kabisa. Because, tabi vikne itu wakati wa siyasa. Kile chiko wa mara wa witika kukukura yuna weti akata wa witika kukukura ngulakam. Akwinyen kate ngung, pare ngung, kumi transuia yi. Pasa rejabu transuia ke kwa itere yi. Akso mwene lago kusuguli yi. Nda iri fuwe pule kabi ya kwa mao mbakir, nele ta jikumi laka mwolna. Tepo rie jawa jikumi wolne. Ake obu ngachar kefkan ya wolne kefkan. Kepake wudumi ya jibite po marakwe distungu wolne. Kukwan apo kwan transuia. Inyi ni watu wa transuia, chukwe ni kura yenu transuia. Muchakwe kiongozi wa transuia, kafana nane kila mtu hapa. Niliongea na gavana wenu huko juzi huko chini nani Kaemba. Nikamwambia Kaemba, unajua mimi ni Marakwet ambaye niko huko chini na wa Marakwet wenye wako huku. Nasema kukutokezea opportunities upande huko wa Lansoia ya kuandika vijana pia lazima angalie na maneno ya barabara na mambo zingine. So Mungu awabariki na awaneemeshe sana kwa kila jambo ambayo mnafanya kwa familia yenu. Asante sana. Haya tumbi